Hey, hey, Frank. Ndo kuangalia hiyo hizi sema hii longi imepiga wiki mzima. Acha hizo, acha hizo. Acha hizo. Mwanaume osha longi. Mwanaume longi. Sasa usipochange longi na boxer kweli umeosha. Ni black na wiki mbili, acha hizo. Ushashangaa na wewe. Nani ndakusana wewe? Acha hizo, kata hiyo kitu. Energy Radio.